Ni kwa nini umenifuata vitani na hiyo mimba yako? Yani nimekumisi mpenzi wangu tangu jana sija kuona. Hata kama ni wanajeshi jamani, mwanangu amekumisi. Hata kama ni kunimisi, ndo nifuate vitani? Wewe kupiga bomu la wigi? Au una hamu na kifo? Yani kabisa unatembeza kiuno kwenye uwanja wa vita. Wewe kufyatua risasi ya makalio, una akili gani wewe? Yani uwezi ukaamini, mapenzi ni upofu. Hapa nilipo hayo mabomu watasi yasikilizi na kuona wewe tu. Mungu wangu, hivi huyu mwana kujisaidia gereji mchambia sipana kaja kufanya nini huku kwenye mabomu? Kwa hiyo shida yako upite humu nusenuse uvute hewa ya mabomu unizalie jambazi, si ndivyo? Yani mume wangu, hapa nikwambie, yani mimba yangu inapenda fujo, ndio maana nimekaa nyumbani nikaona acha niende vitani kwa mume wangu tukakae tu mpaka vita iishe. Tena hapa nilivyo natamani yakae pale katikati kwenye uwanja wa vita, yani mabomu yanapita huko, yani zile kelele za mabomu, basi mimi kichwani burudani, tumbo langu kwa upe. Kwa hiyo mimba yako inapenda vulugu eh? Aya, tanguliza ushuzi wako pale kwenye uwanja wa vita, bomu moja tu unaenda mbinguni huna tumbo. Bwana wewe nini unaniongelesha? Wenzako waendana vita huko wanakufa, wewe umekaa tu usiuende. Kwa hiyo nataka mimi nikaa veti? Nitakulamba kofi wewe mtoto wa nyangumi. Hebu nisubiri hapa niakabidhi bunduki nikurudishe nyumbani. Bwana wewe ukabidhi nini? Hamna cha kurudisha bunduki. Mimi nataka tupigane wose. Yaani tunaongozana mguu kwa mguu, unapiga risasi, mimi napiga kelele. Yaani napiga risasi pwa, mimi niko hehe, mume wangu yombo. Wanajua kulenga. Mimi siendi nyumbani. Mimba yangu nataka fujo, nitaka hivyo mibomu risasi basi mwanangu afurahi. Mtoto akilia wembe mpe. Maki hapo kwanza ni cheke. Haya mama, twende. Taarifa kwa ufupi, marehemu alikufa kanya mtoto, ndio wewe utakuwa wa kwanza.